Baba, ndugu yangu gavana, Hassan Ali Joho, gavana Tanganyika, gavana wa taifa la Tanganyika. Baba, kabla sijaendelea, nataka kurecognize wale MCAs wote ambao wako hapa. Tafadhalini simameni wale wa MCAs wa Mombasa, wa Kwale, wa Tanganyika, wa Kilifi. Asante, asanteni sana. Niko hapa kwa niaba ya na speakers wenzangu wote wa Malamu, wa Tanganyika, Mombasa, Kwale, Voi na Kitakweta. Mimi baba nakuzungumza mambo mawili tu ambayo yanatusaidia sisi wapana. Kwanza tunakushukuru sana, hii ni devolution imeletwa na wewe baba. Kama si wewe leo hatungekuwa na devolution. Yule alikuwa anapinga katiba, leo bado anapinga katiba. Sisi tunategemea tegemeo letu ni wewe baba. Lamu tulipokuja, mimi nilipokuwa chama na Mount Moses, tulikuja kufungua mradi wa Dapset na tunakuomba sasa ile Dapset iko kwetu, lakini naona hatutafaidika sisi kama watu wa Lamu ama kama watu wa Pwani. Tuomba ile Dapset itufaidi sisi. Sisi tuko na imani baba, kama wewe utakuja pale uwe kama president wetu, sisi watu wa Lamu at least tutaonekana tumepata ile natija ya ile Dapset iliyokuja pale baba. Kwa hayo mengi ya maana machache, tunakushukuru sana na tunakukaribisha ndugu yetu bana gavana. Tafadhali wakati wa BBI ulikuja Lamu ukatuweka pamoja, tunataka na baba pia naye aje tukae pamoja kama watu wa Pwani. Asanteni na Mungu awabariki. Kabla sijaendelea baba, kuna aspirant wetu wa Kanisa bana Shekue kidogo. Asante. Asante. Amungu wa bariki. Sasa.